نجاوبك يا شيخ العلامة محمد ابن صالح ابن عثيمين رحمه الله. نقطة بيلي أكسيما شيخ رحمه الله تعالى. وأما من جعل سلفية أو من اتخذ سلفية كمنهج, يعني يولي أمباي أما يفاني سلفية كما منهج نمفومو فلاني نمفومو فلاني mbao kwa mfumo huo au kwa mrengo huo anautumia kwa kumpoteza anayemtaka, aseme kwamba huyu fulani amepotea, fulani huyu hayuko katika sunna, fulani huyu ni chombo ambacho anakitumia yeye kama silaha kwa hukumu watu, anasema hiyo au huo sio usalafi. Kwa maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen, salafia ukiuchukulia kwamba ni manhaj khas, ni mfumo mahsus wa watu mahsus ambao wamejiwekea mfumo huu, na kwa mfumo huu unatumiwa na hao watu, anasema Sheikh, unatumiwa na hao watu kuwapoteza au kumfanya yoyote kwamba anayewakhalifu yoyote huyo amepotea. Yumudhallilu yudhallilu man khalafa walau kana ala alhaq, unampoteza yoyote ambaye amekukhalifu hata kama yuko katika haki, amesimama juu ya maadili ya Qur'an, maadili ya sunna, mfumo wa masahaba, lakini kwa kuwa tu amekhalifiana na wewe katika huo mfumo wako mahsusi, nasema huyo amepotea, huo sio usalafi kwa maneno yake. Kwa hivyo anasema ukichukulia usalafi kwamba ni manhaj ya kihisbi. Ndio tunaposikia neno hisbi kwa ufahamu wa Sheikh Ibn Uthaymeen, hisbi ni yule anayechukulia manhaj ya salafi kwamba ni hisbi yake yeye maalum, anawapoteza watu anawataka yeye wanamkhalifu, hawa huyu afai, huyu amepotea, huyu yuko katika sunna, huyu hivi, huyu kadhaa, huyu kadhaa. Hiyo sasa wewe kufanya hivyo umeugeuza ule usalafia kwamba ni hizbu, ni chama. Huo ni uchama wala si salafia, ule kufuata Qur'an na sunna na wema wale waliopita. Tunawajibu hivyo hivyo kiakili akili, kwa sababu wengine aya na hadithi wasikubali lile. Wamerudi kwenye usufi upande fulani, yale tuliyosema Sheikh anena, Sheikh wao kawaambia hivyo. Na fulani ni mtu wa bid'a, katoka kwenye manhaji. Jambo ambalo ni baya mno. Sasa kuna gogoro gani kuita salafia jadida? Lakini kama mwalichukia, chagueni jina jingine. Kuna aljamia, kuna madakhila, kuna ghulatu tajrihi, au kuna ghulatu tabdii, watu waliochupa mipaka katika nini, kuwabadilisha watu, wale uchupa mipaka katika kuwajeruhi watu. Ndio chagueni mmoja wapo. Kama mna data, angalau sisi tuna idadi ya wanachama, kila mwezi tuingiza nini tawi tunalikubali tawi ambalo kwa uchache lina watu 15 kwa mujibu wa katiba yetu. Kwa hiyo sisi tunayo data kuonyesha tuongezeka kila mwezi, na nyinyi mnahudhuria shura kila mwezi wanaongezeka, na sio hapa na huko matawini. Ndugu zangu katika imani, wanachama wa taasisi ya vijana wa Ansar, Ansar Muslim Center, na hasa ndugu wanachama na viongozi wa majimbo yetu yote yaliyokuwepo katika ziwa magharibi, yani ziwa la Victoria, zikiwepo au yakiwepo maeneo yafuatayo. Kwanza ndugu zetu wa Muleba, pili ndugu zetu wa Bukoba, tatu ndugu zetu wa Katoro, nne ndugu zetu wa Karagwe, na tano ndugu zetu wa Misenyi, na sita ndugu zetu wa Mwanza mjini. Nachukua fursa hii ndugu zangu katika imani, nikiwa ni kiongozi mkuu wa taasisi ya vijana wa Ansar, kwa jina naitwa Salim Abdurrahim Barahian, kuwatangazia uwepo wa semina maalum iliyoandaliwa na taasisi Markaz Kuu kwa ajili ya kuelimisha wanachama wetu waliokuweko katika kanda ya ziwani. Na semina hii imekusudia kuelimisha wanachama kwa ujumla juu ya katiba mpya ambayo imepitishwa rasmi mwaka huu kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi yetu. Na mtakumbuka kwamba hii ilipitishwa rasmi katika mkutano mkuu wa mwaka juzi, ambapo wanachama wote walikubaliana haya mabadiliko ambayo yameletwa katika katiba hii yetu mpya. Na baada ya hapo au ndani ya semina hiyo pia kutatolewa huduma maalum kutoka ofisi kuu ya mudiri wa markaz, ambapo watu ambao watataka kupata fomu za wanachama, iwe ni fomu ya wanachama binafsi au wanachama wa matawi
Halafu vile vile kutakuwa na usajili wa matawi endapo yametimiza yale masharti ya kujiunga, yanaweza yakapewa usajili wa muda. Taratibu uliopo ofisi kuu ni kwamba unaweza ukafanyika usajili wa muda haraka, halafu baadaye kwa mujibu wa taratibu zetu ni kwamba shura markaz kuu inakaa na kutoa usajili wa kudumu. Na vile vile kutakuwa na kuhuishwa matawi, unaona, na kutoa usajili mpya endapo yale matawi ambayo yalikuweko huko nyuma yalipoteza kumbukumbu zake. Kwa hiyo moja ya huduma itakayotolewa na ofisi ya markaz kuu kupitia kwa katibu wake mahsusi ni kutoa usajili mpya wa matawi. Baada ya muda si mrefu kutafanyika mkutano mkuu wa uchaguzi ambao kwa kiasi kubwa utafuata taratibu za katiba mpya. Na tangu hapo tulishakubaliana kupitia shura ya markaz kuu kwamba pindi au mara baada ya uchaguzi wa mwaka huu, basi katiba mpya itatumika rasmi. Ni kongamano ambalo wanatakiwa Waislamu kadri watakavyoweza kushiriki katika kuhudhuria kwa kupata faida kubwa ambayo itapatikana katika kongamano hilo, kwani wahadhiri mbalimbali kutoka nchi hizi tulizozitaja watahudhuria. Ni wanachuoni ambao wamebobea katika elimu na fani za dini, watakuja kuelimisha watu mambo ya dini yao kwa muda wa siku tatu. Kwa hiyo ni fursa pekee hii, hasa kwa wakazi wa mji wa Tanga waweze kufaidika na yatokanayo na yatakayozungumzwa katika kongamano hili. Na kwa hakika kongamano hili sio tu litakuwa linashughulishwa na kueneza da'wa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia litawaruhusu au litawapa fursa wafanye biashara mbalimbali, biashara za halali, kuweza kushiriki katika kufanya au kutoa huduma mbalimbali, zikiwemo huduma za vyakula na bidhaa mbalimbali za halali, kuweza kufanya biashara na watakaohudhuria katika kongamano hilo. Ni jawabu ya Sheikh Al-Allama Muhammad ibn Salih ibn Uthaymeen rahimahullah. Nukta ya pili, akasema Sheikh rahimahullah ta'ala, wa amma man ja'ala sanafia au man ittakhadha sanafia kama manhaj, yani yule ambaye ameifanya salafia kwamba ni manhaj, ni mfumo fulani, ni mfumo fulani ambao kwa mfumo huo au kwa mrengo huo anautumia kwa kumpoteza anayemtaka, aseme kwamba huyu fulani amepotea, fulani huyu hayuko katika sunna, fulani huyu yuko huko, ni chombo ambacho anakitumia yeye kama silaha kwa hukumu watu, asema hiyo au huo sio usalafi. Kwa maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen, salafia ukiuchukulia kwamba ni manhaj khas, ni mfumo mahsus wa watu mahsus ambao wamejiwekea mfumo huu, na kwa mfumo huu unatumiwa na hao watu, anasema Sheikh, unatumiwa na hao watu kuwapoteza au kumfanya yoyote kwamba anayewakhalifu yoyote huyo amepotea. Yumudhallilu yudhallilu man khalafa walau kana ala alhaq, unampoteza yoyote ambaye amekukhalifu hata kama yuko katika haki, amesimama juu ya maadili ya Qur'an, maadili ya sunna, mfumo wa masahaba, lakini kwa kuwa tu amekhalifiana na wewe katika huo mfumo wako mahsusi, nasema huyo amepotea, huo sio usalafi. Kwa maneno yake, kwa hivyo anasema ukichukulia usalafi kwamba ni manhaj ya kihisbi. Ndio tunaposikia neno hisbi, kwa ufahamu wa Sheikh Ibn Uthaymeen, hizbi ni yule anayechukulia manhaj ya salafi kwamba ni hizbi yake yeye maalum. Anawapoteza watu anawataka yeye wanamkhalifu. Hawa, huyu afai, huyu amepotea, huyu yuko katika sunna, huyu hivi, huyu kadha, huyu kadha. Hiyo sasa wewe kufanya hivyo, umeugeuza ule usalafia kwamba ni hizbu, ni chama. Huo ni uchama. Wala si salafia ule ule kufuata Qur'an na sunna na wema wale waliopita. Lenyali constituency. If he could behave such way in front of the president, what do you expect of us, the Nyali residents? Ladies and gentlemen, our president said it in Swahili, and I quote, wangwana, sinyinyi ndo mnapigia kura MCA, sinyinyi ndo mnapigia kura mjumbe, sinyinyi ndo mnapigia kura governor, na sinyinyi ndo mnapigia kura rais, kazi ni kwenu. Na sasa, narudia hapa, kazi ni kwetu, sisi wananyali, tunajua ni nani kiongozi anayo manufaa na kiongozi ambayo hana. Sisi wana Mombasa tunasimama kidete na tunajua kwamba in English they say we can forgive but we will not forget. Whatever happened in front of the president,
is quite unforgivable. Mbali na akawa ni mwenye kuwajibu kwa ujasiri na ushujaa wa hali ya juu. Japo tunahisi bado mengi mengi tuko nayo kama wakazi wa pwani, tunahisi bado haja ya gusia kama vile haki ya huyu mkulima wa nazi. Kama tunavyojua cash crop ama ukulima wa eneo hili nazi ni kipaumbele. Hakuweza kujadili jambo hili katika ziara yake ambapo kwamba amekuja kwayo, na pia kuna tatizo sugu ambalo kwamba tunahisi linatutatiza la Wakfu Commission. Rais wetu anapigana na corruption, na katika Wakfu Commission katika nchi yetu ya Kenya, eneo ambalo kwamba watu wanatoa wakfu zaidi tunahisi ni Coast Region, na tunaona ni haki watu wa eneo hili wawe ndio viongozi, wawe ndio wasimamizi wa sekta kama hii ya Wakfu Commission. تناقضات والعيال وهكذا كل من ترك الحق يبتلى بالباطل والتخبيط أبدا. هذه قاعدة أن من ترك الحق يبتلى بالباطل والتخبيط والكلام الغريب. يريد أن يتخلص من هذه الورطة التي وقع فيها وهو يقع في أشد منها. أما من التزم بالحق فهو لله الحمد على بينة وعلى بصيره.